ina maana tayari yale ni maswaibu ambayo yamempata yeye ama yanamkuta yeye ama yamempata yeye kwa kupitia kwako. Hili unalizungumziaje? Nafikiri kwanza ile maana ndoa imepotea. Kwa nini? Kwa kizazi cha sasa hivi. Mm. Ndoa ni taasisi. Unamaanisha nini? Kwa sababu taasisi inaundwa na uongozi, mgawanyo wa majukumu, kwa sababu pale pana watu wawili. Hakuna ndoa ya mtu mmoja. Ni kweli. Ndio maana unapoenda kufunga ndoa unasema basi wale wawili waliokubaliana kwa hiari wakaambatana nao wakawa mmoja. Kwa maana taasisi yao ni moja. Ni moja. Kwa lazima pawe na makubaliano kwanza. Na makubaliano yale ni ya wale wawili. Wengine ni nyongeza. Okay. Katika kuchangia kutengeneza ile taasisi ifanye kazi. Kwa kama kuna kuwa na uongozi kwenye taasisi, maana yake kuna kuwa na kiongozi namba moja, namba mbili na wanaofuatia. Hiyo ndio ndoa ilivyoundwa. Hata ukiangalia katika vitabu vya imani, ndoa ya kwanza kabisa ambao kama kwa wale tunaoamini inamhusisha Adamu na Hawa. Ina maana kabla hajawa na watoto walikuwa na taasisi ya kuongoza vile viumbe vingine, wale wanyama. Wao ndio walikuwa wanashirikiana kama viongozi wa juu ile taasisi. Mungu ndio alidhamiria hivyo. Sasa taasisi lazima iwe na msingi. Msingi lazima utajenga kuta na madirisha na paa. Lakini msingi ukiteteleka, maana yake na lile jengo linateteleka. Sasa yule anakwenda na lengo hili moja. Basi yale mengine hakuna kitu. Hayapo. Sasa hii lakini hii 30% ngumu. Mimi niko kwenye 30%. Wewe uko kwenye 30%. Ngumu na ugumu wake. Hebu niambie. Mimi nilijaribu kuwa baba bora, mume bora na mwanamuziki bora. Hivi vitatu vikawa havikutani. Mimi ni kweli eh. Nikiwa mwanamuziki mzuri, mke atakwambia unapendwa sana na wanawake. Of course ni wateja wangu kwenye muziki. Si ndio? Lakini watu wengine wao kwenye mapenzi. Utawapotosha watoto. Nikiwa baba bora, yanajali zaidi mambo ya kuwa baba, kidogo na kuwa kwenye muziki. Unaona? Sasa yule ambaye aliondoka hapa duniani, hivi vitatu vilikuwa vinaelekea kukamilika. Okay. Mume bora, baba bora, mwanamuziki bora. Kwa sababu unalo pumziko. Ya, lakini kwa asiye kuelewa, anaweza taka kione kikipindi nilikuona unaongea na Miriam. Kwa nini alikuwa anakuona kwa jicho lilo? Of course ili uonekane umependeza kwenye kipindi lazima upendezeshwe. Yeah. Lakini mimi nakuja hapa naongea na wewe kwenye kipindi tu. Na ili mimi ni sasa ile ni kukosa kujiamini. Na mimi ili ni jicho langu. Ni jicho lako. Umeshaona? Kwa sababu kuna watu wamezaliwa, kuna wanawake wamezaliwa na umbuji. Umbuji kwa Kiswahili ni ule mwanamke mwenye matao ya kike, graceful. Anataka kutembea kama mimi. Ehe, ana umbuji. Makoko wanawake wakitembea utasema kama bondia ntii anaenda kwenye kona ya kumfumua mtu. Lakini kuna wale wana ule umbuji, yani akitembea hivi unamwona ameumbwa kike, wala lazimiki kufanya kidole hivi nini, yani yuko feminine. Anaelekea. Unajua anaelekea.